Kwa hivyo mimi nikafanya research. Randomly tu naja kutu bwana na Mike Oya. Mwinyi maisha ni kitu gani? Unijibu hivyo, sitaki ufikirie, sitaki ujipange. Kwa sababu hii bila kufikiria ndio utaniambia ya kweli. Kwa sababu ndio utatoka rohoni. Haya kujipanga utakushauliza mtu, kwa hivyo utajipanga kimujibu wa watu. Wakwambie vipi? Ambapo hilo mimi silitaki. Ndio. Watakalile la hapo kwa hapo. La hapo ndio. Hapo ndo unapomweza mtu. Ujuzi unaopata pale. Mimi nimehoji watu wengi randomly, si mashehe, si mapastor, si mapadri, si ya watu tofauti aliokuwa fanya kazi, wao boda kila mmoja shika bwana hebu niambie maisha kitu gani. Ajabu wenyewe. Wajua wote walipojibu, alojibu sahihi nani? Mwandazimu. Shida nimeliona ambayo ni shida kubwa sana ni kwamba wengi wamesoma theory lakini hawajui kuimplement hii theory practical. Sijui kama naelewa. Hawazifahamu. Nyuma turege nyuma. No. Lingine nimeliona ni kwamba leo kuna maprofesa wengi wamesomea business. Mtu ana PhD katika business. But then issue kubwa ni kwamba huyu alosoma business anakufundisha wewe biashara hajawahi kufanya biashara hata moja. Tatizo. Sijui kama naelewa. Sasa huyu hajawahi kufanya biashara. Kweli ataweza kufundisha wewe kuendesha biashara? Ngumu. Ndio maana leo tumekuwa na watu wamesoma lakini kifikra wamelemazwa kwa sababu wewe umesoma theory tu. Hii biashara ilifunguliwa Amerika, ikafanywa hivi, kufanywa okay, sasa Amerika na Afrika tofauti. Wana wengi walokwenda skuli basi wao wamefocus na kitu inaitwa academics. Tumejua elimu yetu kupitia vitabu ni nzuri. Na kuna elimu inayopatikana na kitu inaitwa knowledge. Knowledge si lazima mimi nende darasani kusoma. Lakini knowledge za kwa babangu ni mvuvi na mimi pia bado nikasoma kuvua. Kweli. Ilikuwa kwa kuona tu, kwa kuona, kwa kusikiliza, kupewa nasaha, kupewa busara. Zamani nitakwambia ambapo ile jambo haliko sasa hivi. Zamani watu wazima wetu wa zamani walikuwa na busara kubwa sana. Kweli kabisa. Ambapo leo hakuna na leo wasomi wengi. Ndio. Sio anaelewa. Sasa kumaanisha kitu tumejifundisha sasa. Yeza kuwa mtu ni msomi mkubwa na asiwe na busara. True. Na mtu akawa hajasoma sana lakini akawa na busara kubwa. Kweli. Sio anaelewa. Na ndio leo waweza kukuta mtu huyu mdogo ana busara kuliko yule mtu mzima. Sio anaelewa. Leo kuna mababu bado wako maklabu, bado wapiga vitu vao, bado choma na mbabu mtu mzima. Na ukimsikiza maneno yake hata hana akili kabisa. Haipo kabisa. Yeye azungumza kuna kidogo fulani mimi nitakufuatilia sijui. Sasa wewe mtu mzima bado aenda wataka vitoto vidogo ushotulie. Sio anaelewa. Na ukamkuta kijana miaka 20 yeye apambana na maisha, tizama mimi fikra yangu, mimi nataka kupanga kazi, mimi nataka niwe ndani, nitakuwa anafikiria future yake. Tuarejea pale kwa njaa. Kwa sababu ya power na pesa. Pesa wataka zaidi ambapo kuna tamaa sasa hapa. Na power ni kwamba sasa kwa sababu naweza fanya na hakuna kitu mtu aweza kanifanya. Nielewe vizuri. Kwa hivyo kudhulumu inakuwa si shida, kukuibia si shida, kukubaka si shida, kukunyanyasa si shida, kuua si shida. Yaani kila jambo linakuja sasa katika kitengo hichi kwa sababu sasa naweza fanya lolote ninazofanya. Mtazamaji wangu wa MMK TV, karibu sana kwenye sehemu hii nyingine ambapo basi tunakutana kwenye makala maalum ya kuzungumza masuala mbalimbali kuhusiana na vile mambo yanavyojiri. Na nikitumai kwamba umekuwa na muda mzuri, umekuwa na wakati mwema, na siku ya leo katika sehemu hii basi ama katika kipindi hiki nimepatana na msomi, nimepatana na gwiji wa mambo ambaye anaweza akafungua mengi kuhusiana na maisha na pia vile vile yale ambayo yanakuhusu wewe, pia vile vile mambo ambayo yanahusu jamii. Si mwingine ni daktari, na mimi nitasema tu ni daktari, lakini yeye mwenyewe atasema ni daktari kwa majina yake na pia vile vile hasa katika masuala gani. Karibu sana daktari. Labda pengine ujifahamishe kwa watazamaji, wewe ni daktari gani, daktari wa aina gani? Naam, karibu sana katika MMK TV. Naam, asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Muhammad Bahedar.
Mimi niko na PhD katika masala ya management. Mchambuzi wa vitabu takriban 2000 katika masala ya saikolojia, filosofia, theology na biashara, na mwandishi wa vitabu 5 viko Amerika na UK. Pia ni katika miongoni mwa watu waliopokea the most distinguished award in Middle East, North Africa and Asia in 2019 in Oman Muscat for problem solving katika masala ya kijamii na biashara. Pia miongoni mwa representative waliochaguliwa na American Embassy katika program inaitwa IVLP, International Visitor Leadership Program, kupelekwa Amerika kwa muda wa siku 3 katika masala ya freedom of religion na interfaith dialogue. Kutizama vipi kujumuisha dini mbalimbali, kukaa mweze mkazungumza, hata kama watoka katika msingi tofauti, mila tofauti, dini tofauti, bado mwisho wa siku mweze mkakaa mkazungumza. Ndio. Kwa hiyo ndo kwa ufupi, na kisha na pia ndo CEO wa Iqra FM. So alhamdulillah. Alhamdulillah. Karibu sana. Naam. Ulijipata vipi katika maisha kama haya ambayo tayari umeyazungumzia katika wasifu wako, katika hiyo introduction tu peke yake, kwa sababu unadeal na biashara, unadeal na kufufua vitu ambavyo vimekufa, unadeal na watu tofauti, umetembea sana. Alhamdulillah. Naam. Mimi nitakuuliza swali kisha sasa ndo tujibu swali lako. Haya. Sawa. Hebu tukae tufikirie, mtu alikuwa na njaa vipi mpaka akaweza kutafuta zile nazi kule juu, kuzipanda, kuziangusha, kuzifua, ndo mpaka akala. Sio kama unaelewa vizuri. Yaani huyu mtu alikuwa na njaa vipi? Sio kama unaelewa. Nazi ilikuwa haijulikani kama aliwa ile. Kweli. Ile dafu kuliangusha kule juu ilikuwa haijulikani kama aliwa. Inaonekana tunda tu. Sasa vipi wewe ulikuwa na njaa kiasi gani? Kiasi ule mtu ulivyo mrefu, upande, uangusha zile nazi, uamue kuzifua. Sasa hapo ndo uamue sasa nitayanua ile maji, na kisha kuna zile rambe pia ni zile kama ama niamue sasa hizi nazi ndo nitatengeneza tu hii, nitengeneze nini, nitengeneze. Huyu mtu alikuwa na njaa kiasi gani? Nadhani ni kadari tu ya Mungu. Haiwezekani kwa kadari ya Mungu kwa sababu shida sasa. Ngoja nikwambie, inaletwa na kadari kwa sababu lazima upate ufahamu. Sawa. Lakini njaa nayo, hiyo njaa yenyewe nayo ni matatizo. Hapo sasa. Sasa njaa hukupelekea ukafanya mambo mingi. Njaa hufanya watu wakahangaika kutafuta. Kweli. Njaa ndo uzumbua kwa na mitume ya kirongorongo kila mahali sasa hivi. Leo mtu akaamka tu leo asema mimi ni mtume na mimi pia. Ndio. Ambao haeleki kitu ala maguu. Sasa njaa hupelekea haya tunaona mengi ya kufanyika, na njaa hupeleka mpaka vurugu likawa kubwa ndani ya nchi. Sio kama unaelewa. Mwanadamu anajijua mpaka kiwango fulani kwamba mimi nikifika mpaka hapa mimi naweza stahimili. Lakini likizidi zaidi ya hapa siwezi kustahimili tena. Kweli. Mwanadamu asipoweza kustahimili, bala ndo huanza hapo. Kwa sababu atajiingiza katika vitu ambavyo havistahili. Nitakupa mfano. Kuna hii mada tata kidogo. Kuna mama apiga katika redio. Na katika redio topic ilikuweko ni nzuri, ni topic ya swala la kuabudu mashetani na vitu kama hivyo. Na swala la Illuminati na vitu kama hizo. Ona sisi kwa fikra yetu ni kwamba mtu akishajiingiza kule ni kwamba kuna usahali fulani, sio pesa mahali unapata za haraka, unakuwa tajiri kwa haraka, famous kwa haraka. Ndio mentality zilioko. Ndio. Na wengi wameunuka kwa sababu hiyo, lakini kwa muda mfupi tu, ni furaha ya muda mfupi. Sasa turegee nyuma hapa katika simu, mama apiga simu asema, kwa sababu wajua katika swala muhimu pale ni kwamba inapokuwa hili jambo litakuwa, basi lazima kuna na kitu utakachokiregesha. Mfano, yani mimi nikupatia utajiri na mimi unipa nini? Ndio kama naelewa. Haiji kwamba mimi nitakupa tu, lakini lazima mimi pia nipokee. Ikiwa ni wako karibu, itakavyokuwa ni makubaliano yenu. Ndio. Huyu mama auliza, mimi niko na 5 watoto. Na mimi niko tayari kuwatoa wote. Wewe niambie wataka wangapi? Mimi niwe tajiri tu. Mbona njia inatupelekea? So sisi katika ulimwengu wetu kuyaona kusoma. Kuna mengi ya kusoma. Kweli.
Lakini matatizo yako kutufundisha sisi. Na hii njaa ikiweko, basi ikiwa sisi hatuwezi kujimudu, kuna mambo mingi tutakaofanya ambayo itakuwa ni hatari, hata baada ukisema hata mimi naweza kufanya hili. Na nikizungumzia njaa, sizungumzii njaa ya kula tu. Wajua njaa ziko aina nyingi. Hata njaa za hisia pia ni njaa. Sijui kama naelewa. Kweli. Sijui kama naelewa. Ni kweli. Ile pia ni njaa. Kwa hivyo inahitaji uelewefu mkubwa sana ili kujizuia. Sana. Ndio kutambala siku moja vurugu hapo, mzee wa watu atakapigwa, kuna nini? Mtu mzima watu bwana. Mtu takaribia miaka 60 na vurugu hapo nini bwana, kwenda na mwanamke wa watu bwana, nikata kulipa. Asa vurugu ya aibu haya. Njaa. So lazima sisi kama wanadamu, kuna mambo mawili yametufundisha, kisha kuna la tatu limekuja sasa. Kuna swala la dini. Hilo la kwanza. Ambo dini inakufundisha wewe si kila hisia uiendekeze. Muhimu sana. Kwa sababu katika maneno maarufu sana yasema, lau yule mtoto mchanga akiwatwa anyonye, basi atafika ana mvi na bado hajamwambia mama nitakanyonya. Sijui kama nielewa vizuri. Ndio maana ikifika muda wa miaka kadhaa, mama afundishwa amkatisha kunyonya ule mtoto mdogo. Baada sasa shakuwa miaka basi kunyonya. Sasa acha apewe kama chupa hapa chakula pwani. Lazima kuna njia kumwambia sasa basi kunyonya, lazima. Lakini lao ingekuwa hakuna hilo, basi yule mpaka atakuwa mtu mzima, atakuwa na mvi, lakini bado na yeye akirudi nyumbani mama anataka kunyonya. Ndio maana kuna msemo wa kusema kwamba nenda nyumbani kwa mamangu nitanyonya. Japo hunyonyi kweli, lakini nitanyonya. Ndio. Bado tutarejea pale njaa. So kuna upana mkubwa kufahamu kwamba sisi na ulimwengu wetu na hisia tulizo nazo na mfumo ulioko na mambo yalivyokuwa, ni kwamba njaa yapelekea mambo ukayafanya hata kama ukaambiwa hii si sawa. Mfano nitakupa. Katika mambo ambayo yalokatazwa, ilikuwa mti msiuguse mbinguni. Ambwa nani? Adam na Hawa. Ni dhambi. Hiyo mti msiuguse. Mtakavyosema ni mti aina gani? Lakini huu mti msiuguse. Hata kukurubia pia msiukurubie. Very good. Ndio. Lakini kilichofanyika ni uliguswa. Sijui kama nielewa. Na kuelewa vizuri sana. So sisi tuko na hisia. Na hisia ikiwa sisi hatutojua kuimudu, ambao kwa swala la sheria ya dini la kwanza. La pili, kuna misingi ya mila. Ambao kuna watu labda ilikuwa dini haijawafikia, lakini kuna mila zao na desturi walizozoea ilikuwa zikiwakataza mambo fulani. Ukitazama miaka ya hayo ya nyuma, walikuwa watu waka vijijini ambao kuna dini zao ambao ni mila zao. Mpaka sasa hivi kuna dini maarufu ambazo zinatambulika ambazo zimefika ulimwengu mzima. Mfano kuna dini ya Kiislamu, ya Kikristo, ya Kiyahudi, itakavyokuwa. Hata kama tunasema hivi vote ni vitabu vimoja. Vitabu vinne lakini Mungu ni mmoja. Kuna hapa na pale ambapo mambo yamebadilika. Lakini kulikuwa na mila mwanzo. Sasa daktari, tukizungumzia kuhusiana hili swala la njaa. Umezungumza kuhusiana na njaa, dini, mila. Sawa sawa. Lakini kuna baadhi ya watu ambao baadhi ya binadamu ambao sasa hivi kati ya zile mila na ile dini bado wanazunguka pale pale, ambapo ile njaa bado inasalia pale pale. Kwa sababu wewe una uelewefu katika usomi, katika kusoma kwako. Hivi vitu kwa nini mpaka sasa hivi bado vimebaki? Sasa kuna swala la dini, kuna swala la imani na kuna swala la mila. Vitu vitatu tofauti. Sisi wengi tuweza kuwa katika mila na tukawa katika dini fulani. Lakini ile imani kawa bado. Unaelewa vizuri sana? Ndio. Kwa sababu vitu vyote tofauti. Naam. Mila kwa sababu mimi nimekuuzwa katika mila hii.
Wanaelewa uzuri? Nimezoea babangu, babu yangu na nani alikuwa kila siku hivi ndio alikuwa akifanya. Kwa sababu yale mazoea, ndio mambo mazoea na tabu. Kwa sababu yale mazoea kuacha ngumu. Kwa hivyo watu wakaingia katika dini. Nielewa vizuri? Lakini ile mila bado ikabakia hata kama watu wako katika dini. Okay. Wanaelewa vizuri? Yaani mtu anaweza kuwa katika dini lakini bado akafuata mila. Ambapo haifai kuwa namna hiyo. Ndio. Yafaa kuwa desturi zao sasa. Ndio maana sasa utaona kuna sehemu nyingi. Inaweza kuwa watu ni dini fulani. Lakini bado dini hii ni mila huku na mila tofauti na tabia za kule na desturi za tofauti. Ukitizama watu wako dini moja lakini mambo yao kwa tofauti. Kweli kabisa. Kisha sasa kuna swala la imani. Ndio. Wajua hakuna kitu kigumu, kwa sababu imani ni kuamini kitu usichokiona. Si kuamini kitu akiona. Sijui kama naelewa vizuri. Vizuri sana. Hasa hii imani, kwa mimi sasa naamini na kuwa na yakini ya kwa mimi naweza kuamini hichi kitu nisichokiona. Kama vile ninavyokuamini kile kitu ninachokiona. Hapo ndo kuna mtihani mkubwa. Na watu wengi leo tumejua kufundishwa dini. Lakini hakuna anaofundisha imani. Na msingi wa dini ni hii imani. Kweli. Kwa sababu utaona kwamba kuna watu wengine wamesoma dini sana lakini wamepotoka kwenye imani. Ndio wale wanaosema fateni ninaowaambia sio ninaoyafanya. Nendo amesimama pale akataza taamuruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum. Bwana yeye haifai dhambi waamrisha mema, wakataza maovu. Kusema lakini kutenda kwako tofauti. Sasa katika hili swala daktari, umeleta mada nzuri kiasi ya kwamba imenichangamsha akili hata pia mimi. Corruption hapa katikati. Ndio. Corruption unaona kwamba mataifa mengi yanapotoka kwa sababu ya ufisadi. Ndio. Kama msomi, hili swala unalizungumzia vipi? Sasa swala la ufisadi. Wajua hakuna vitu viwili hatari. Tutaongeza la tatu lakini tutazungumzia viwili. Naam. Pesa na uongozi. Money na power. Nishawahi kwa kiongozi, mbona wanipeleka huko? Wacha nikusikilize vizuri. Kisha sasa kuna la tatu. Yaani tamaa. Ile la tatu. Ndio. Sasa tuyagawanye. Naam. Wajua hakuna kitu hatari. Waweza kuwa na pesa lakini the moment ukipata power ni story nyingine. Mfano nitakupa. Kihistoria nikupe mfano tu, kuna mtu alijiita Mungu. Kweli. Yaani wewe ufike mahali mpaka ujione wewe Mungu. Yaani hii power imekupelekea mpaka kufikisha mahali gani? Unajiita Mungu. Waweza kuwa na pesa nyingi lakini hii pesa ikiwa haina power kidogo ina afadhali. Lakini ile pesa yako ikiungana na power kuwaona wewe waweza ukafanya. Wanijua mimi ni nani? Hii wanijua mimi ni nani ni kumaanisha naweza kukufanya lolote na hakuna kitu utakaofanya. Kweli. Sawa mpaka hapo? So the moment mimi niko na fikra hiyo, so tamaa inaingia kwa sababu sasa hakuna kitu kitakaonitosha. Okay. Kwa hivyo hata kama mimi nina bilioni 50 leo, hii bilioni 50 huioni kitu. Wataka na cha zaidi. So kwa sababu ya power na pesa wataka zaidi, ambapo kuna tamaa sasa hapa. Na power ni kwamba sasa kwa sababu naweza fanya na hakuna kitu mtu aweza kanifanya. Nielewe vizuri? Kwa hivyo kudhulumu inakuwa si shida, kukuibia si shida, kukubaka si shida, kukunyanyasa si shida, kuua si shida. Yaani kila jambo linakuja sasa katika kitengo hichi kwa sababu sasa naweza fanya lolote ninazofanya. Yote maovu kisha. Yote itakuwa maovu. Sasa ndo pale kuna msemo mdogo kwa kusema bwana, hii pesa ndo mama wa madhambi yote. Mfano nitakupa. Wajua kwa nini mtu maskini hesabu yake kesho akhera ni haraka sana kuingizwa kuliko utajiri? Kwa nini wajua? Kwa sababu huu tajiri hata hizi pesa zako unzitoa wapi tutaka kujua. Huu maskini siku zote kuna madhambi mengine hawa maskini hawafanyi. Nielewa vizuri? Ndio. Kivipi nakwambia?
Yani mfano leo hii Mwinyi tuseme bwana, wewe siku zote wahangaika na mshahara mdogo, mfano niko kazini napata mshahara mdogo. Huu mshahara siku zote utakuwa wewe wajikimu kujua vipi nitaishi. Unajua kuna tofauti ya kuexist na kulive. Kuna watu waishi na kuna watu wako katika uhai tu wa kwamba sisi na mti hakuna tofauti. Wewe na ng'ombe hakuna tofauti. Nielewa vizuri? Ndio. So kuna kuishi na kuna kuexist. Siku wewe ukiwahangaika, miaka yako yote wahangaika kwa sababu kile kipato chako kidogo, kwa hivyo kile utakachokipata basi utafikiria mbio nitalipa rent hapa, nitalipa school fees hapa, nitalipa yani sasa unakuwa huna nguvu ya kufanya yale ya kufikiria ambayo hakuna. Ndio. Nitakupeleka mahali nataka kupeleka. Naam. But the moment tuseme sasa hivi Mwinyi niseme oya, angalia hapa kuna dili fulani imetokezea, shika hii 2,000,000. Ikiwa mimi wewe maisha yako hujaona 2,000,000, Sheikh utafikiria mwanzo kufanya mambo hujawahi kufanya maisha yako. Kweli. Nielewa vizuri? Maisha yako lazima utaka yapande kidogo. Mimi sijafika hata Dubai. Angalau 2,000,000. 2,000,000. Angalau kata 2,000,000 sijafika Java vizuri. Ndio maana kuna watu waliokuwa na pesa Mwinyi kiasi ya dhambi zao. Nitakuelewa, yani ni vitu sikwambia ati ni story. Vitu viko. Kuna watu na pesa zao, watu wana pesa kiasi ya kwamba wameamua kutafuta yachi. Ndio. Boti lile yachi. Watu na pesa zao. Mambo yapo. Hao matajiri wataka pale chini, yani ile yachi ni kama sitting room. Nielewa vizuri? Hii sitting room juu mnaona glasi. Atumwa mwanamke aambwa sasa sikiliza. Hata sisi tutaki jambo jingi dola 1,000 2,000 tutakulipa. Sisi tutakufanyia jambo atakabasi nini? Yule kwa akili yake basi atataka labda ustarehe naye ataka nini? Kawaida, mambo ya kawaida. Amwambie wewe panda pale juu tu, kazi yako wewe nitaka uendokanye tu pale tukuone ukinya. Sio kama naelewa mwenyewe. Pesa. Sasa yeye hata kile kingine hataka kuone tu ukinya. Sijui kama anaelewa. Na kuelewa vizuri sana. So hapa bado tunarejea katika zile njaa. Njaa zikishiba sana mbala na ikikosa pia mbala. Ona bado tunazungumzia ile mada tu njaa. Sasa kitu najaribu kusema ni sisi wanadamu lazima kuwe na mipaka. Tukikosa mipaka katika maisha yetu, basi sisi tuweza kufanya mambo kupendukia mpaka mtu akashangaa na kuambia mimi yafika mahali ibilisi atizame yeye sema hata wamenishinda ujanja. Hata wamenishinda jamaa mshenzi kweli kweli. Hata hisi jalifikiria nifundisha mimi mwenyewe. Sijui kama naelewa. Yaani waweza fika mahali ukapanga maovu wewe kiasi mpaka watu washangaa hili ovu ni jipi hatuja kuliona maisha yetu. Naam. Daktari, nasaha zako zinakuwa nzuri sana kwa sababu pia vile vile umejitokeza kupatia wanafunzi nasaha, watu mashuhuri nasaha, vitu kama hivi. Unapopanda jukwaani na kutoa nasaha kama hizi hasa ni kitu gani ambacho wewe huwa unakifikiria cha kwanza kuangalia kwamba mimi leo niko hapa ili kupeana nasaha kwa watu ambao ni tofauti, watu ambao labda pengine hawajui? Naam. Unajua katika kitu muhimu ambao ni jambo ambalo nimefundishika mimi ni kwamba elimu la kwanza haitegemei ati itatoka kwa yule aliyokuwa ansoma sana. Okay. Nielewe vizuri. Ndio. Elimu kubwa mimi nimepata ni kwamba nimeweza kusoma mpaka kwa andazimu. Na akawa na elimu kuliko alikuwa na akili. Na kupeleka mahali. Okay. Hii kihistoria hii mpaka nina documentary mwenye nakwambia. Naam. I'm talking of 15 years back. Mimi bado mdogo sana. Miaka 15 nyuma. Nimekaa nikasema nataka kufahamu mambo. Na hakuna raha. Na hakuna raha kufahamu mambo isipokuwa kusoma. Kweli. Na kusoma hutomalizia tu kwa vitabu mpaka kwa watu fikra zao. True. Wafikiria nini. Kwa hivyo katika research yangu nikasema nitaleta misururu. La kwanza, maisha ni kitu gani? Haya. Ya pili, je, haya mapenzi ni kitu gani na yanapatikana vipi? Kisha maisha na mapenzi. Sio umeelewa? Maki haya ndo masala msingi tunatafuta sisi. Ndio.
Kila mmoja imba mapenzi, lakini haya mapenzi tunayajua, Hatuyajui. Na je yako hayako ni mada nyingine hiyo. Tusiingilie. Wanasema na run dunia. Sawa. Kisha sasa kuna maisha. Sisi tumekimbilia kutaka kujua vitu. Leo nikikwambia hii simu yako imeanza vipi, imetoka mwaka gani, imetengenezwa na nani, utajua haya, lakini maisha yako mwenyewe huyajui. Sasa kwa nini uanze kujua mambo ya simu na yako mwenyewe huyajui? Sijui kama naelewa. Kwa hivyo mimi nikafanya research. Randomly tu naja kutu bwana na Mike, oya, Mwinyi maisha ni kitu gani? Unijibu hivyo, sitaki ufikirie, sitaki ujipange. Kwa sababu hii bila kufikiria ndio utaniambia ya kweli. Kwa sababu ndio utatoka rohoni. Haya kujipanga utakushauliza mtu, kwa hivyo utajipanga kimujibu wa watu. Wakwambie vipi? Ambapo hilo mimi silitaki. Ndio. Watakalile la hapo kwa hapo. Ndio. Hapo ndo unapomweza mtu. Ujuzi unaopata pale. Mimi nimehoji watu wengi randomly, si mashehe, si mapasta, si mapadri, si ya watu tofauti aliokuwa fanya kazi, wa boda boda, kila mmoja shika bwana, hebu niambie maisha kitu gani? Ajabu wenyewe. Wajua wote walivyojibu, alojibu sahihi nani? Mwandazimu. Yule mtu ambaye ni Taira. Ambo hatukutegemea mpaka hawa wanapepana sasa mmoja na umewacha tu mmoja na huyu. Hoja amenijibu nini? Maisha ni matendo tunayotekeleza, yakiwa mazuri, maisha yako yatakuwa mazuri. Yakiwa mabaya, yanakuwa mabaya. Kile unachokipanda ndicho unachokuvuna. Simple. Hayo ndio maisha yako. Ndio. Oya, is a simple statement. Yatoka kwa mwandazimu sha. Lakini mtu ambaye yuko timama anakuambia maisha ni kuhustle. Huyu akwambia huyu mpaka mwingine akwambia maisha kuteseka. We are born to suffer. Kila mmoja anakuja na hoja yake. Wengine mvuta bangi azungumza maneno washindwa. Ndio. Sasa wajua wallahi dunia ina neema kubwa. Lakini yote ni mafundisho ya kusoma. So mimi hata nikisimama pale mwanzo, hawa tunawazungumzisha kina nani? Ndio. Kisha la muhimu, sipendi mimi kusimama kuzungumza kitu mwajua. Sasa faida yangu mimi kusimama nini? Lazima uchukue mkondo tofauti. Na ndio leo hata wengi wamekataa kusikiliza. Wewe nenda kanisani, nenda mawaidha, nenda msikitini. Leo khutba hazisikilizwi, leo mapasta hawasikilizwi. Kwa nini? Kwa sababu ni haya miaka yote tuwasikia haya, hakuna jipa tunaojua. Kweli. Hawa watu hawataki kufanya research ya leo na ulimwengu wa leo kupitia hii dini. Na ulimwengu wa sasa wailinganisha vipi ili huyu asokwa mtu wa dini na yeye pia apate kukufahamu. Kwa hivyo ushukisha hadhi, usijione wazungumza na wasomi. Jione wazungumza na ule asojua pia. Kwa sababu apate kukuelewa. Kwa sababu ukisema wewe wazungumza na wasomi, basi hawa ambao ndo wengi, ambao hatujasoma, basi hatakufahamu. Kwa hivyo la kwanza jishukishe chini. La pili, kuna misomo ambayo sisi tuwasoma katika ulimwengu wetu kwa hali tunazoishi. Tukaona ni jambo la kawaida, lakini mafundisho yake makubwa sana. Mifano, kuna msemo ambao ni msemo mzuri sana, ni kitu ambao nakitumia sasa sana. Kwa mambo mawili. La kwanza ni kwamba utakapoona yale maharagwe yameiva, basi mkaa ushateketea. Upo hapo? Kweli. Yale maharagwe yakishaiva, yani tukua muda mrefu, uweka makaa kama likuni whatever. Ukatengeneza yale makaa katukua masaa. Unajua sasa hivi kuna gas cooker mambo haraka. Lakini zamani yale maharagwe yalikuwa yachukua muda mpaka yaive. Kweli si kweli? Kweli. Sasa yale makaa yalikuwa yankaa muda mrefu mpaka yatakapoivisha ile maharagwe. Lakini sasa itakapokuwa yale maharagwe yashaiva, ukituzama ule makaa si makaa tena kwa majivu, yashateketea yale makaa. Sijui kama naelewa vizuri. Sasa je, tusoma nini? Nielewe kwamba sisi kuna juhudi kubwa kujiandaa mpaka tutakapoiva. Alright. Sasa mara nyingine ndio utaona mtu kama baba mfano. Amejituma, ama ni mama, amejituma kama mzazi kwa muda wa miaka mingi, akapoteza maisha yake kiafya yake, ili afanya nini? Kuandaa hawa watoto, kwa sababu kesho yetu hawa ndio watakao kuniangalia mimi, ama sisi tunataka hawa watoto wafike mahali ambao mimi mwenyewe sijafika. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo kuna juhudi, unawapatia vitu bora. Sijui kama naelewa, si bora vitu. Kwa hivyo kuna juhudi kubwa, si wote, lakini nasema kuna juhudi kubwa ya wanadamu wa kuwa kuna waenda mbio kwa muda mrefu
Ili kwa sababu gani? Kuna jambo anatafuta natija ya kesho, hata kama si kwa keke mwenyewe. So si kila jambo ambalo sisi twalitengeneza kuhangaika kwa ile njaa tulionao, twahangaika, lakini si kwamba ati kuhangaika kwetu lazima manufaa tu yale sisi. Yaweza kuwa umehangaika miaka kote, lakini familia yako ndio itakaofaidika. Kweli. Mpaka mwisho unaondoka mkani na ndio utaona hata watu wengine huwezi jua. Hata watu wengine ama watoto wako ama nani wategemea kila mmoja, lakini mara nyingine ile juhudi huifanya, lakini ikawa manufaa makubwa kwa jamii, kwa familia yako, wote itakavyokuwa. Okay. Kwa haya yote kwa sababu umesafiri na kupatana na scholars wengi, umejifunza nini kupitia kwao na kupitia vikao kama hivi ambavyo wewe mwenyewe unavisimamisha? Wale mafunzo kila siku si lazima maskola. Mimi narejea pale pale. Hata wandazimu watufundisha. Sasa kuna watu utapata kwa pande 3 4. Tuanze na la kwanza. Kuna watu wasomi wamepitia university. Kwamba mimi ni professor, akawa ni scholar, akawa ni whatever it could be, lakini huku kusoma kwake kumepitia vitabu. Ndio. Unaelewa vizuri? Kwa hivyo waweza pata elimu kubwa kwa kupitia yeye, kwa sababu yeye amesoma vitabu. Na vile vitabu pia amepitia research nyingi kwa watu wengi. Ambao research iliyofanywa. Somo la pili ambao nimejifundisha, maana kuna kitu tofauti ya baina academics knowledge na hii education kitu gani? Mnaelewa vizuri? Ndio. Wajua watu kila kitu waona ni sawa. Wana maneno tu. Kweli. Shona? Kitu tofauti kabisa. Kabisa. Ndio. Wana wengi walokwenda skuli basi wao wamefocus na kitu inaitwa academics. Tumejua elimu yetu kupitia vitabu ni nzuri. Na kuna elimu inayopatikana na kitu inaitwa knowledge. Knowledge si lazima mimi nende darasani kusoma. Lakini knowledge za kwa babangu ni mvuvi na mimi pia bado nikasoma kuvua. Kweli. Ilikuwa kwa kuona tu, kwa kuona, kwa kusikiliza, kupewa nasaha, kupewa busara. Zamani nitakwambia ambapo ile jambo haliko sasa hivi. Zamani watu wazima wetu wa zamani walikuwa na busara kubwa sana. Kweli kabisa. Ambapo leo hakuna, na leo wasomi wengi. Ndio. Sio anaelewa. Sasa kumaanisha kitu umejifundisha sasa. Yaweza kuwa mtu ni msomi mkubwa na asiwe na busara. True. Na mtu akawa hajasoma sana lakini akawa na busara kubwa. Kweli. Sio anaelewa? Na ndio leo waweza kukuta mtu huyu mdogo ana busara kuliko yule mtu mzima. Sio anaelewa? Leo kuna mababu bado wako maklabu, bado wapiga vitu vao, bado choma na mbabu mtu mzima. Na ukimsikiza maneno yake hata hana akili kabisa. Haipo kabisa. Yeye azungumza, kuna kidemu fulani mimi nitakufuatilia sijui. Sasa wewe mtu mzima bado aenda wataka vitoto vidogo. Ushotulie, sio anaelewa? Na ukamkuta kijana miaka 20, yeye apambana na maisha, tizama mimi fikra yangu, mimi nataka kupanga kazi, mimi nataka niwe ndani, nitakuwa anafikiria future yake. Tuarejea pale kwa njaa. Ndio. Wajua, nataka tuwafahamikiane mwenye. Ni kwamba hii njaa yatufundisha mambo mingi. Huu msoto utakaopata ndio busara kubwa kuliko wewe kuishi maisha ya starehe. Kweli. Wajua kuna tofauti baina raha na furaha. Tofauti kubwa sana. Kuna big difference baina joy and what is happiness. Lakini watu wengi wana haya maneno moja, sio wanaelewa. Na yote tukaona tunatafuta tu na furaha mimi. Lakini hajui kama kuna tofauti kubwa sana na raha. Na raha. So yani kitu najaribu kupeleka ni comfortability ya tuharibu sisi kama society. It's very important Malezi ya watoto wetu ni malezi mabaya. Wengi wetu. Kweli. Vipi? Leo kuna kijana yule ambao yuko nyumbani kwako, mtoto wako mfano mwenye. Yule mtoto hajui hata kutandika kitanda. Hajui akirejea nyumbani kuna mfanyikazi, kuna chakula shapikwa kwa tayari. Kila kitu kipo. Nguo ishapigwa pasi, nyumba isasafishwa, kitanda chake kishatandikwa. Kweli huyu akiona maisha kweli ataweza kupambana kule mbele? Hawezi. Na wewe hujamfundisha kupambana na maisha, itakuwa ngumu. Sasa kweli yule umtafute na mtu ambaye ameona msoto kweli vijijini. Hawa watu watakuwa sawa sawa. Na ndio maana zamani
watu walikuwa wakitolewa watoto wao mjini kwenda kunyonyeshwa kijijini. Kwa hivyo swali langu la mwisho, tukisalia hapo, daktari, haya maisha yanatufunza nini? Kwa ujumla, maisha yanatufunza nini? Ama yale maisha sasa hivi ambao tunaishi sisi yanatufunza nini? Wallahi, kila mmoja atakuwa na mtazamo tofauti. Hii ni kitabu kizima kimeandikwa. Okay. Kuna mtu amepitia mitihani mkubwa, ameandika kitabu chake ambao yeye alipitia kitu inaitwa concentration camp, katika masala ya wakati wa Yahudi wanateseka katika Ujerumani, uongozi wa Kijerumani, wakati wa Hitler na vitu kama hivyo. Kuna watu wamepata mateso makubwa wakati ule, wale Mayahudi, kuchomwa, kunyanyaswa kwa nini. Sasa kaanda kitabu kwa sababu watu walifutuka wengi akili. Unaelewa vizuri Lakini katika masomo asema kwa kila mmoja, leo mimi natafuta hicho kitabu kinaitwa Man in Search for Meaning. Yani mwanadamu anatafuta maana nini ya haya maisha. Nielewe vizuri. Lakini katika mambo yote aliyoandika kitabu kizima asema, ameconclude sasa kusema hakuna maana moja ya maisha ama somo moja utakosoma la maisha, kwa kila hali, kila moja, kila desturi, kila fikra, kuna vitu unasoma tofauti, na kila saa, mwezi na mwaka vitu vinakuwa tofauti. Mfano, Mwinyi leo nikikuuliza swali ikawa jawabu lako ni hili, lakini miaka 10 likabadilika. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya hali, mazingira, wakati, kila muda unabadilika, na fikra inabadilika, mazoea yanakuwa tofauti, mazingira yanakuwa tofauti, fikra yako inabadilika. Kwa hivyo wewe unafika mahali umesoma kimujibu wa hali ya maisha yako, kimujibu wa siku zinapokwenda. Na haiwezi fika mahali ukasema mimi nishasoma 844 na CBC tofauti. Hasa wewe ukileta stories za 844 kwa CBC watakushangaa, hawakuelewi kweli. Na hapa sisi bado tukaona hatujasoma, lakini ukienda kule China umkuta mtoto miaka 10 kutengenezea simu. Sisi hatujafika hali hiyo ya kuwa sisi bwana watoto wetu waweza kashika simu akaitengeneza. Kwa sababu wao wameona hii CBC ni concept nzuri. Lakini sasa implementation ni kitu kingine. Wale wameimplement. Sasa vipi tuweza kuchukua haya maneno tunaosema theory tuzizungumzie tuziweke katika practicality? Daktari, itakuwa ni topic nyingine. Tusivuke mipaka hapo. Okay. Ulijipata vipi katika kuwa CEO wa Iqra, tukimalizia baba? Okay, sasa mwisho kumalizia inshallah ni kwamba mwanzo sasa hivi nimeona focus yangu acha tuibadilishe kidogo. Okay. Kwa masala ya biashara. Okay. Alhamdulillah nishafanya kazi nyingi, nishasaidia biashara nyingi. Mashallah. Sasa hivi kuna title nimepewa inaitwa The Doctor of Business Revival and Community Restoration. Na article nyingi zimeandikwa kuhusu mimi. Okay. Daktari ambaye unafufua vilio karibu na kufa. Ili ukipatia sura ya uchumi upya. Yes. Sasa na community restoration ni sasa katika hali yake. Sasa hii umekuja kumaliza njaa. Ndio sasa tunamaliza njaa. Bado tunamaliza njaa tu. Tunakuja kumaliza njaa. Maana watu tulipoanza na njaa, saa zima mtazungumza njaa. Tunamaliza njaa. Tumemalizia njaa. Naam. So nikaona shida kubwa, mambo kadhaa, kwamba biashara nyingi leo za feli ni kwa sababu watu hawajui kuendesha biashara. Hilo la kwanza. La pili ni kwamba kuna kitu kinaitwa mismanagement. Watu hawajui kuwa na ule uongozi wa kuendesha ile uchumi, ama kimasala kibiashara ama kiekonomia. Umeona? Kwa hivyo vipi mimi nimestudy ku understand issues zilizoko katika biashara. Sasa vipi tuweza kufocus kutizama biashara hizi zaenda kufa, tuweza zifufua vipi? Okay. Hilo moja. La pili, shida nimeliona ambayo ni shida kubwa sana, ni kwamba wengi wamesoma theory lakini hawajui kuimplement hii theory practical. Sijui kama naelewa. Hawazifahamu. Nyuma turejee nyuma. No. Lingine nimeliona ni kwamba leo kuna maprofesa wengi wamesomea business. Mtu ana PhD katika business. But then issue kubwa ni kwamba huyu alosoma business anakufundisha wewe biashara, hajawahi kufanya biashara hata moja. Tatizo. Sijui kama naelewa. Sasa huyu hajawahi kufanya biashara. Kweli ataweza kufundisha wewe kuendesha biashara? Ngumu. Ndio maana leo tumekuwa na watu wamesoma
lakini kifikra wamelemazwa kwa sababu wewe umesoma theory tu. Hii biashara ilifunguliwa Amerika, ikafanywa hivi, kufanywa hivi. Okay, sasa Amerika na Afrika tofauti tena sana, miundo mbinu, miundo msingi yote tofauti. Sasa vipi tuweza kuileta hapa Afrika? Hizi fikra ziliko nje. Tuwazileta vipi? La kwanza. La pili, je, leo tuna matatizo mingi, bali kuzumbua matatizo mengine, leo tutafute suluhisho. Hizi suluhisho tuweza zileta vipi zikawa ndo biashara? Mfano, leo tuna shida tu, nitakupatia mfano mdogo. Leo tuna shida ya gas. Hii gesi yetu kishakuwa yaenda kuisha. Sasa bwana gesi yaenda kuisha, ama mko na wageni gesi ishakuisha, ama mko hoteli bwana gesi imekwisha. Sasa mtu anaanza kuhangaika kutafuta gesi na labda una wageni. Kwa hivyo hii ataka suluhisho. Sasa suluhisho yake nini? China kuna kitu kinaitwa gas gadget. Gas gadget unakifix tu katika gas kinasoma kama battery. Kwa hivyo unajua leo imefika 10% kwa unataka gesi nyingine chagizia mapema. Sisi tunataka suluhisho za biashara zetu. Zamani sisi tulikuwa tukivaa vibinda. Kukaja na concept, jamaa kwenda ulako na kuna kitu inaitwa Pampers. Basi acha nilete Pampers Afrika. Jamaa ametengeneza milioni 800. Sijui kama naelewa. Kwa hivyo sisi kibiashara nimekuja kugundua tuna mashida mingi. Sasa sisi suluhisho yake ni nini? Kwa hivyo mimi naleta suluhisho. Kisha sasa restoration of our community now. Community zetu kuna njia nyingi. Sasa sizungumzi tu biashara, but mimi as a sociologist, vipi tuweza kusaidia jamii yetu? Mashaallah. Katika swala la mental health ni kitu kubwa ambayo iko. Katika swala kwa watu leo wanatafuta mentorship. Bwana mimi sijui nifanye nini, sina uongozi, sijui hata nataka kusoma nini. Huyo mtu wamguide vipi, wamsaidia vipi? Kuna watu ambao washapoteza hope, tuwapatia vipi hope tena? Kuna watu mpaka wameingia katika drug addict. Kwamba sasa okay anakuwa na substance abuse. Huyu tumtoa vipi kutoka hapa, tumregeshe sasa na aingie katika hali awe na matumaini, apate hope tena. Na malizia kwa concept moja. Kuna kisa kiliotokezea, scientists wamefanya. Ni research kubwa sana imefanywa, ambayo research ambayo ina maana kubwa sana katika jamii yetu. Research hii kumetukuliwa tu panya wakaekonda na maji. Hawa panya walitukuliwa panya 5 wakaeka katika maji, wakatizamwa na research kutizama kwamba hawa muda gani watatukua mpaka wafe. Watadrown na ile maji. Ikaonekana kihesabu ni dakika 15. Kwa hivyo washajua hawa panya hali yao ya kustruggle ndani ya maji basi ni dakika 15. Baada hapo atakuwa shakufa. Basi wacha tufanye nini? Tutukue na wengine sasa. 5 wengine tuweke katika maji tena. Isifike dakika 15 tuwatoe. Kisha tuwate wale waenjoy, watembe wasahau mambo ya maji tena. Kisha tuwarege tena ndani ya maji baada muda. Siku kadhaa akiregeshwa tena ndani ya maji, wategemea yule mtu amekaa muda gani pale. Si dakika 15 tena. It took them 60 hours. Nifikiria nilikuwa na free ni dakika zingine 30. Sasa fikiria kutoka dakika 15 mpaka 60 hours. Big difference. Kwa sababu gani? Matumaini. Sasa hawa kila wanapofika waona sasa nishachoka nataka ku give up. Ajua sasa hivi sisi tutakuja kuokolewa. Na mwanadamu ulimwengu sasa akwambia sitaki mimi atakaoniokoa ndani ya maji nikizama baharini. Nataka tu niwe hakika kwamba mimi nitakapokuwa ndaba nataka kuzama kuna mtu aweza kaja kaniokoa. Kwa hivyo kubwa sisi tunatafuta ni kwamba mtu aweza kukushika mkono unapokuwa sasa wazama. Tuelewana Mwinyi? Daktari asante sana. Daktari asante sana kwa muda wako. Kwa kuja hapa ili kwa kweli daktari amezungumza mambo ambayo ni mambo mazuri, tena mambo mazito. Unapotafakari basi unaweza ukazidi kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii, msikilizaji wetu na mtazamaji wetu. Daktari yuko hapa na pia vile vile atasema pia vile vile hasa anapatikana wapi. Pengine unahitaji mawaidha 2-3 hivi ili kuzungumza naye. Yuko hapa. Kabla niondoke daktari, labda nasaha yako ya mwisho kwa dakika 1 tu na nusu. Dakika 1 tu na nusu, alafu pia utawaambia watazamaji wewe unapatikana wapi, social media nini, vitu kama hivyo. Na mimi social media yangu taanza hapo ni kwamba zapatikana kama Dr. Muhammad Bahaidar, kama Dr. Bahaidar katika Facebook, Instagram, TikTok, zote napatikana, Twitter Dr. Bahaidar. Ambapo jina mtasoma katika nini? Social media. Na niko na ofisi zangu hapa Ikra, ukiwa kuna jambo lolote za kutembelewa. La muhimu zaidi ni kwamba kila leo tusikose kusoma.
na la kubwa zaidi ya life is 10% of how we make it and 90% of how we take it. Haya maisha si vile tunapopambana na kujenga na kutengeneza, ni haya maisha tunachukulia kwa hali gani. Yani sisi kama wanadamu, ikiwa wewe akili yako bana, mimi kila sana rogwa, basi wewe utakuwa huishi, utakuwa ishi kwa waganga. Utakaonielewa vizuri, napiga mbali perception hiyo mbaya sana. Mpaka jamaa mpigia simu, jamaa anamalizia hiyo, nampigia simu, bwana mimi narogwa, ninapigwa mganga. Ambaye bwana uvivu, hakuna cha kurogwa wewe, mwamka nenda kanafute kazi. Haya, mtazamaji wangu wa MMK TV, nasema asante sana, endelea kutufuatilia. Kwa sasa hivi mimi nimetoka.